Naitwa Justin Mwakitalima. Natoka tawi la Wekundu wa Terminal, mwanzo mwisho, tawi bora Tanzania. Ilipo Simba tupo. Unajisikiaje mara baada ya Simba kufanikiwa kuchukua back to back mara tatu na kufanikiwa kuondoka na kombe moja kwa moja? Tutachukua tena na tena kwa sababu tuna klabu bora. Wengine wanaenda kutengeneza timu. Sisi tayari tuna timu bora. Kwa tutaendelea kuchukua. Kwa sisi tumefly sana. Pia kwa utaratibu huu uliofanya Simba, wamefanya utaratibu mzuri sana. Kiasi kwamba kila shabiki amefly, anafanya anavyoweza, anapiga picha, umeona? Kwa hiyo ni mashabiki wamefurahia kombe lao. Waache wajinafasi, ndio wakati wa kujinafasi. Kwa nini usijinafasi, usitembee kifua mbele? Simba bingwa, amepiga hat-trick hiyo mara tatu mfululizo. Back to back. Kwa tukio hili sasa, labda una nini cha kuambia watani zenu, labda Yanga ambao wanakutizama hivi sasa? Au usiseme Yanga, sema Utopolo. Yaani Utopolo hao Yanga. Tunawaambia waendelee kuiga vitu bora. Kila kitu kilivyo bora waendelee kuiga. Sawa, lakini wataiga mpaka lini? Kwa sababu hili kombe hawabebi leo wala kesho. Ndio. Waige nini sasa? Waige tu watu wanavyofanya mafanikio. Kama unasikia huko Vaibu kama lote. Watu wanaamsha. Yaani huko Vaibu kama lote. Yaani burudani ya Simba. Na hapo tunakwenda Sumbawanga, tunakwenda na kombe. Tunakwenda kuchukua. Tunaenda kuchukua FA. Kwa hiyo tukitoka Sumbawanga ni full shangwe. Full shangwe. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba wajipange. Tunaenda kuchukua FA, tunarudi, Vaibu linazidi kuwa kama lote. Ndio, wewe ni mzoefu na mwandamizi ndani ya Simba. Labda kuna tetesi kwamba mnaweza mkamsajili Bernard Molson. Unamzungumziaje kwa uchache? Mimi ukiniambia habari ya Bernard Molson, hana nafasi ya kucheza Simba. Atacheza nafasi gani? Alafu ana kiwango ama kiwango anacho. Lakini mimi nasema hata ni washauri viongozi wa Simba. Kama ni swala la Bernard Molson waachane nalo. Unajua yule mchezaji ni mtovu wa nidhamu. Mimi nimemfuatilia kwenye vilabu vyote alivyotoka. Hakuna klabu ametoka yuko salama. Sasa kwa Simba Yanga tumewafundisha au Topolo. Hakuna mchezaji alikuwa mtovu wa nidhamu kama Haruna Niyonzima. Lakini alikuja Simba alikuta nidhamu. Kwa hiyo amerudi kule Utopolo. Yeye ndio mchezaji wa kwanza kuwa na nidhamu pale Utopolo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba nidhamu. Yaani kitendo alichokifanya Molson akikifanya Simba, tunamfungisha mabegi yake tu, tunamsindikiza airport anatembea. Simba hii. Ndio, unadhani ni kwa nini labda mchezaji akihamia Simba anakuwa na nidhamu kidogo kutokana labda na mashabiki wenu kuwa na umoja na mshikamano? Kwanza Simba ina viongozi wa mpira. Umeelewa? Sio viongozi wa mpira tu. Hata mashabiki wa Simba wanaujua mpira. Umeelewa? Yanga dakika 2 wamesusa, hawaji uwanjani. Kama sasa hivi hata uwanjani hawaji. Umeelewa? Wanapenda mteremko. Juzi wameambiwa 10,000 uwanjani, wamekuja sijui 12, walikuwa 6 sijui wale. Umeelewa? Maana yake walikuwa hawana hela. Pesa hawana ya kuingia uwanjani Yanga. Wanaitoa wapi? Unatoa wapi? Sisi. Yaani kwani kuna mtu wa Simba amemwona na afya mbovu? Kuna mtu gani wa Simba amemwona mwenye afya mbovu? Watu wa Simba wote lazima tujimwapafai, lazima tutembee kifua mbele. Ukimwona mtu dhaifu jua Yanga Afrika, kwa sababu unaishi kwa mawazo. Timu mbovu, pesa haina, wachezaji wabovu. Kwa nini usio na mawazo? Mimi nakuwa na pressure ya nini? Kama sasa hivi nakula vizuri, tumeacha kula vipolo, sasa hivi nakula bata. Hii ndio Simba.